kurega tindi na ukiarurwe uchiasega tiabara yabu bago tebekana korobira gutumeka abantu bakanire gusonana kurobekana wa generation Z wa ankyo na gukora ubusalia ukora chingaki ime yegeti ya summit iwodi ya summit mukwerero mugana we county ya Kisii Paul Simbarati ni gatebere buna enjame yo niko yamanyekanire na gotebe buna onde bwensi ora toge kane korenta chiburaburu asokurobekana ukukore kwa murembe ni garabugurirwe egetambukiro egetindi kierichiko okwa nainga kyokena na boy gocha kya eskuru ya jiri asege ti ya sameta omugaba na okisi yo mwishimi kwa Paul Simbarati niganyara ko tebanga onyorire ke monyo unda bantu mbere ba bangire kuburukani amanda mano aya bana litukuri amambia kulende niganyara ko tebanga onde bwensi tali yo gwa tali baga yo goito monto gose kwa ko monto na boy gogo salia eni boya bantu kubwate kananga abantu ba tokora manda mano na bantu bwata mane. People are demonstrating because you voted yes. And these are the same people who have been around the president, lying to the president how they are in control of Kisii. You went and voted yes against the will of the people. We want to warn you, if people they are demonstrating tomorrow, it will be peaceful. We will not entertain any element of unruly or to disrupt or to ban or to break into people's business or government premises. The county commissioner, you know about this. The county commander, I want to know if you know about this. If you know it, because you have been giving these people security, we want to invite you tomorrow. Come to Kisii. Try to burn down any business. Try to break into any property. We have enough people to handle you, be it a police officer, be it a county commissioner, be it anybody. We will not look back as our county goes to the dogs. I'm happy that Mheshimiwa Ruto amesikia maandamano ya wananchi mpaka ametuma all his cabinet home. Lakini pia tumesema mtu anaitwa Koome kwa sababu yeye alisimamia mauaji ya vijana wengi akamatwe ashtakiwe. Oya masungumzo kawo chikoba wikagaba na Simbarati karansemezi ya ese sababu ababebu nama nyaibero nama misambabe kwa emre komo buruga kwa sababu buruga istaya etoribo ninakuomba tu. Ninakuomba tu. Hii stadium wakati mvua inanyesha inatoka huko, maji inaingia huko. Inaanza kuharibu stadium yetu. Tafadhali kupitia kwa yule waziri wako wa kacha, watafute njia watengeneze hapo mtaro ingie kwa barabara huko, ishike ile maji inaenda moja. Reporter ya ETA television, television ya birubura wakusi amon ensengma, kuruwa ege ti ya Sameta Stadium, me ya Sameta Sub County, me ya Kisii County, oyo nomura liyo ino, sangini kerose Thomas. Ukiona ETA television ya elea, ujue miuru na utangasaji wali yosha miri katika taluma ya uandishi na utangasaji. Hadi Broadcasting House, ETA ya House, Kisii Kisumu Road, Nyamataro. Kwako.